السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أمير أنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Nalianzia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anauruzuku ulimwengu bila kuchagua. Nalianzia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Mwenyezi Mungu ambaye ni mfalme wa kila kitu. Nalianzia jina lake Mwenyezi Mungu ambaye yeye kwake ndiyo tutarejea kwa Mwenyezi Mungu. Sala na salamu zimiminikie kwa wingi mwalimu wa umma kipenzi wa Allah mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale Waislamu wako tayari kufata mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo mazuri. Ya Rabbi, nasi tunakuomba tufate mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo mazuri. Allahumma amin. Ndugu zangu ni Waislamu, kama kawaida yetu tunaendelea kukumbushana madogo kunako mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya mpenzi wa Allah mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu ni Waislamu, ukumbusho wetu wa leo ni ukumbusho mdogo wa dakika ndogo kuweza kujikumbusha mimi na weye neema, kuzishukuru neema za Allah ni sababu ya kudumu kwa neema na Allah kutuzidishia. Tukizishukuru zile neema ambazo anazotupa Allah subhanahu wa ta'ala, ni neema zitadumu na neema za Allah zitakuwa zaidi na zaidi kwetu. Lakini shukrani yetu ya neema anazotupa Allah iko wapi? Ndio ukumbusho wangu wa leo. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika Qur'ani, yakulu ta'ala, wama bikum min ni'mati fa min Allah. Allah anatukumbusha neema yoyote uliyo nayo yatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na akatukumbusha tena Allah katika kitabu chake, wa yakulu ta'ala, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, ukihisabu neema za Allah hauwezi ukazihisabu. Yaani utachukua kijikaratasi chako uweze kutanguliza neema moja moja kuhisabu ya Allah, hautoweza kuhisabu neema ya Allah. Ile neema ya we kuchukua kijikaratasi na kuanza kuandika yatosha kuwa neema ya kwanza, hiyo utaanzia kuhisabu neema hiyo, lakini hautofikia kunako hisabu za neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni ukumbusho wangu wa leo, ndugu yangu Muislamu. Umekwisha ikaa chini ukatizama neema ambazo Allah anakupa akuwapa wengine, chukua faida ya kwanza hii, ndugu yangu Muislamu. Neema ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa mikono miwili na miguu miwili na macho mawili. Hiyo neema wengine hawana, lakini Allah anakupa neema hiyo kwa bure. Umekwisha hisabia neema hiyo? Tazama wangapi katika ndugu zetu ambao tunawajua, huenda ana mkono, huenda mwingine hana mguu, lakini Allah anakupa miguu miwili, Allah anakupa mikono miwili, Allah anakupa macho mawili ya weye kuona huku na kule. Wangapi na wangapi Allah subhanahu wa ta'ala neema hiyo ya macho hawana nayo, ni vipofu. Allah anakupa we kuona, lakini unashindwa kumshukuru Allah kwa neema hiyo, ndugu yangu Muislamu. Huyu ni ukumbusho mdogo, ndugu yangu Muislamu. Hiyo yatosha kuwa ni neema ya Allah. Chukua neema ya pili, huenda ukaongeza na ya tatu. Na ndiyo maana tunasema hatuwezi tukahesabu neema za Allah ambazo anazotupa, na ndiyo maana tukiweka shukur ni sababu ya Allah kutuzidishia neema. Yani tukiweka shukur ya kumshukuru Allah, Allah atatuzidishia zaidi na zaidi neema anazotupa Allah. Ndiyo maana ukumbusho wa leo, ndugu yangu Muislamu,
Tumshukuru Allah kwa neema anazotupa, japo kuwa unaona wewe ni neema ndogo, lakini wengine hawana hiyo neema. Neema ya pili, sabu ndugu yangu Muislamu, wewe una afya nzuri, siha nzuri. Wangapi na wangapi unawajua wewe mwenyewe kwa hesabu yako, wamelazwa katika vitanda, wanaambiwa leo afya yenu ni nzito, Allah ndio anajua hali yenu. Wangapi na wangapi unawajua ndugu yangu Muislamu? Hii ni neema ninaweza za kujikumbusha mimi na wewe ndugu yangu Muislamu. Chukua neema ya tatu, uenda utachukua na zingine, unaongeza ndugu yangu Muislamu. Neema ya kula chakula, wewe mwenyewe unajilisha. Wangapi na wangapi wamelazwa katika vitanda hospitalini, wanalishwa vyakula, wanashindwa kujilisha wenyewe peke yao. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala anakupa neema ya wewe kuchukua mkono wako, unakula bila kulishwa na mwingine. Hiyo yatosha kuwa ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka neema hii ndugu yangu Muislamu, wengine hawana hii neema. Allah mimi na wewe ameturuzuku neema hii, tuweze kumshukuru Allah. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametukumbusha kunako hadithi yake akisema, tazama yule unayemshinda neema, usitazami yule anayekushinda. Na yule ambaye unayemshinda, ukiona wewe unamshinda unasema alhamdulillah, kwa sababu hiyo ndiyo anatufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu yangu Muislamu, huyu ni ukumbusho wa kila siku, tukijikumbusha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tushukuru neema anazotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukishukuru neema anazotupa Allah, na Allah atatumiminia zaidi. Tazameni wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila wakati walipokuwa wakienda katika watu wao, walikuwa wakiwakumbusha uzkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni alizokupa neema Allah, kumbukeni alizokupa neema Allah. Wa mitume wote ukitazama walivyokwenda, tazama kasasu ambia, utatizama wa mitume walipokuwa wakiendea watu wao wakiwakumbusha, kumbukeni neema anazokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, huyu ni ukumbusho wa mimi na weye, tukumbuke neema anazotumiminia Allah. Chukua neema ya kulala usingizi. Wangapi na wangapi hawapati usingizi, wamelazwa nawaambia hamna usingizi, matatizo na matatizo ya magonjwa, lakini weye unalala usingizi, unashindwa hata kusoma dua ya kulala. Ndugu yangu Muislamu, huyu ni ukumbusho wallahi. Tazama ukumbusho huyu, utakuwa ni ushahidi wa mimi na weye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, neema anatupa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana tumetanguliza, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, tukihisabu neema za Allah hatuna uwezo wa kuzihisabu neema za Allah. Neema ya kuingia haja ndogo na haja kubwa ni neema hiyo anatupa Allah. Wangapi wako hospitalini wanasubiriwa siku tatu, ajapata haja kubwa, lakini anangoja kupewa vidonge na vidonge ili aweze kupata haja kubwa. Mimi na wewe tunaingia usiku na mchana kupewa kupata haja kubwa, lakini tunashindwa kusema hata hufranak, kunashindwa hata kusema hufranak. Ndugu yangu Muislamu, pokea ukumbusho huyu, ukumbusho wa kumjua Allah, ukumbusho wa kujua mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tufate kitabu chake, namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tufate mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, namuomba mafunzo Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tufate mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, namuomba Allah atuwekee wepesi tuzidi kushukuru neema zake ili azidi kutupa zaidi na zaidi. Tutakiane kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.